CCM, CCM. Kwa hiyo lazima tuanze mpango wa kuwasaidia vijana waingie katika agriculture, vijana waingie kwenye uvuvi, waingie kwenye ufugaji wa kisasa, na wakizoea watabaki kule, hawezi kutoka. Kwa hiyo nikafikiria kwamba labda tunaweza na sisi tukatoa mchango wetu katika maeneo hayo ya kupunguza umaskini, kuwapa vijana ajira, lakini hasa kwa kukuza teknolojia, ili teknolojia ili iwasaidie kuzalisha na kujiajiri wenyewe. CCM, CCM.